Na mke wangu. Uliniambia una mazungumzo na mimi. Sikiliza. Nini shida sasa? Basi yako ndo hayo. Sasa ukiniona wewe kicheko na wewe. Yaani kama ndoa yetu inajana ujauzito. Ndio mume wangu. Na mazungumzo na wewe. Mume wangu. Unamjua ile shoga yangu Husna? Husna mfahamu. Mume wangu, rafiki yangu ile Husna ameenda Dubai, amerudi, ana magari, ana manyumba. Yaani kifupi ana maisha mazuri. Yaani kiasi cha kwamba mpaka mimi natamani mume wangu. Husna huyu amejenga nyumba yake? Ana maisha mazuri. Mashaallah. Ndio jambo la kheri. Unajua kuna wanawake wenzako wengine wanatamani wapate waume ndio wawajengee, lakini kwa sababu yeye Mungu amemjalia amepata nyumba yake mwenyewe. Kwa kweli ni jambo la kupendeza sana. Mungu Husna ana maisha mazuri. Yaani tofauti na nilivyomwacha mwanzo. Ana maisha ni mazuri kiasi cha kwamba nimetamani. Kwa hiyo ungeniruhusu na mimi niende mume wangu Dubai. Unasikia kule kazi nje na analipa pesa nzuri tu. Unasema? Asa umewaje mume wangu na mimi niende? Au unasemaje? Kwa hiyo mke wangu, hiyo sifia yote zunguka hiyo, kumbe ni yako alikuwa ni kwenda huko Dubai. Mimi natamani mume wangu utaishi maisha yangu mpaka lini? Mimi natamani niwe na maisha mazuri kama yeye. Sasa labda mimi nikueleze kitu mke wangu. Kuna kitu gani ambacho unakosa hapa nyumbani? Ule. Uvai? Sasa hicho kunachokufanya unengeneke nini? Yaani kipi kilichokushawishi haswa? Hivi unajua maisha ya Dubai au unasikia tu kwa watu? Lakini Mungu sijaongea kwa ubaya, nimekuomba tu. Ukiona mtu kajenga, ukiona mtu kapata gari, unajua kapataje labda? Au kila anaenda Dubai basi anajenga? Kila anaenda Dubai basi anakuwa na gari? Hivi kuna kitu gani mke wangu unakosa hapa nyumbani? Wewe unapata kila kitu hapa? Ndio. Au haya maisha unaoishi si maisha? Unataka maisha mazuri sasa? Haya si maisha, yani maisha mabaya kabisa unayoishi hapa. Familia yako inachotaka mimi nahudumia. Ukiwa na msiba ni mimi, ukiwa na harusi ni mimi. Unachokitaka wewe ni mimi. Kipi unakosa sasa? Hakuna. Lakini mume wangu mwanamke jasiri ni yule mwenye nguvu, mwenye kumsaidia mume wake. Niache tu niende nikapambane, tufanye maisha yetu yaendelee. Kwa hiyo unataka unisaidie? Maisha ni kusaidiana na mume wangu. Nisikilize mke wangu. Mimi ndo mume wako. Na naongea hii ni kauli ya mwisho. Sitaki utoe mbarigi zako hapa kwenye huu mji ukaiacha ndoa yako ukajifanya unaenda kutafuta maisha eti maisha mazuri. Haya unayoishi hapa si maisha mazuri. Ole wako. Nazungumza hii ni kauli ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Ole wako. Utoe mbarige zako hapa, utanijua mimi ni nani. La sivyo, kama umeamua mwenyewe kumwacha mume wako, kuiacha ndoa yako, kuacha mji wako, kwenda kutafuta maisha ya Dubai huko mwenyewe, kwenda kupata maisha mazuri, hiyo ndio itakuwa talaka yako. Asa mume wangu nimekuaga leo, je, ningekutoroka? Toroka. Haya si ndio itakuwa maamuzi yako. Hukutaka ushauri wangu, toroka. Mimi nitakuzuia kutoroka? Au mimi nitakuzuia kuiacha ndoa yako? Mimi natoa amri kama mume. Umekubaliana nayo utaitii. Hukukubaliana nayo ndio utachagua kuwa Dubai ndio talaka yako. Unafikiri mimi nitakuengaenga? Sijui mke wangu, kaa bwana usiende mke wangu. Mimi sitokuengaenga. Umechagua Dubai, chagua Dubai. Umechagua mume, chagua mume. Na chengine labda ambacho ukifahamu, ili safari ya Dubai ikamilike lazima uwe na passport, uwe na visa. Sasa mimi cha kukuongezea kama mume, nitakuongezea na talaka. Tena na vitu hivi vitatu. Nitakuwekea mwenyewe kwenye begi. Tara wakikuuliza kwenye ndege, una talaka? Utawaambia ndio ninayo. Sasa wewe nenda. Hiyo ndio itakuwa ndoa yako. Hapo nimeongea baya gani? Nzuri hilo Maana nimekuomba. Mbona mwanangu ameenda, amerudi, amejenga?
Ana maisha yake mazuri tu. Nenda na wewe urudi ujenge. Sasa ujenge. Nenda mama. Na mengine bwana sijui wakoje. Sasa kwa unachokataa kitu gani? Hivyo unanijua unanisikia. Hebu toka tena hapa. Toka hapa mbele yangu. Yaani vitu vingine sijui imekaaje kaje. Jinga tu. Vipi shoga yangu? Niacheni udugu. Yaani nimechoka. Unajua nimechoka. Nimechoka na kazi ya kuumeza kichwa. Yule bwana kila ninavyomwambia hataki hata kunielewa. Hiyo safari haitaki hata kuisikia. Sijui pia nafanya nini. Yaani mtoto mzuri kama wewe, mambo unavyojua yote. Shoga yangu umeshindwa kumshawishi bwanako. Tena ni mume wako. Wewe acha. Hashawishiki. La, shoga yangu na wewe umezidi. Kila kitu amwendekeza mumeo. Kila kitu amweka bwana mbele. Hivi kwa sasa utafanikiwa shoga yangu? Yaani hawa wanaume hawapaswi kuwaendekeza, sio kila kitu mpaka umwambie. Mimi waniona mimi. Hizo ndo nataka nikatafute maisha Dubai. Mwanaume hataki niondoke na hapo hajanioa, hajanitolea barua wala kutojaje kujitambulisha. Nikamwambia haka mwenzangu. Waswahili wanasemaje? Riziki yangu iko miguuni mwake. Nikasema haka kisa nimsikize mwanaume leo na kesho nje nitange na dunia. Maisha yenyewe ndo haya yalipokuwa magumu shoga yangu. Hapana. Nikasema hapa ngoja nijikokote au mwanaume potelea huko wanaume hapo kibao nitapata mwingine. Nikajikokota uwe nikaenda zangu huko. Nikapambana sasa hivi nina nyumba na gari na mhudumia mamangu pamoja ndani shoga yangu. Kwa hiyo akili kichwani kwako sio kila kitu mwanaume. Wanaume usiwasikilize, sio watu hata kidogo. Wanabadilika dakika hizi. Kwanza niangalie shoga yangu, mtoto mdogo nina miaka 19. Nina nyumba, nina gari. Mwanaume mjini hapa ni babaishi. Mtu na wangu anibabaisha ni mwanaume gani anaweza kunibabaisha mimi? Sasa wewe kaa hivyo kila saa, mume wangu kakataa. Mume kitu gani? Mume ndio nini? Yaani sikiliza nikwambie, ninachojivunia mwenzio. Hakuna ananiambia lala, hakuna ananiambia amka. Hakuna kunizuia sijui usiende. Wala hakuna kuniambia nenda. Yaani nikiamua, yaani hapa natafuta pesa mama. Natafuta maokoto mama. Sasa wewe ng'ang'ania bwana. Ng'ang'ania ndoa mama. Maana cheti chako cha kuzaliwa kile. Umeambiwa kikipoteza namba ya NIDA wakosa. Shoga yangu changamka. Wewe wa kike hapa mjini. Au utajisikia vibaya sisi tukienda. Kuna shimo mama nakutia maji. Kusudi. Si uzembe wako. Au utaniambia lift. Shoga yangu unaja kukana. Upo. Sasa mnanishaurije na shoga zangu? Maana hapa hata sielewi. Akili kichwani mwako. Kwani hicho kichwa chako ni box wewe? Unashindwa kujiongeza. Wewe sio kiki. Jiongeze shoga yangu. Sasa hivi wanaume hawa, mimi nakwambia wanaume sio watu. Sasa hivi za kukubadilikia simu meo. Anaweza akaenda kwa bakawa sikwambii au yaani vyovyote vile. Kwa angalia maisha yako shoga yangu. Ila ni kweli unaongea ndugu wangu. Acha nipambane kadri ya uwezo wangu. Nina imani tutaenda tu ndugu wangu. Ndio kwa mama si ndio hayo. Liwalo na liwe. Lazima Dubai tutaenda. Kuna shida gani? Ina maana uelewi au hujui? Hebu niambie shida nini? Maana naona umebadilika ghafla tu. Sijakuzoea hivyo. Nimezoea mimi na wewe tunacheka, tunafurahi, tunaishi maisha mazuri tu. Hadi majirani wenyewe wanatamani maisha yetu. Lakini naona ghafla mke wangu umebadilika. Yaani kisirani ni wewe, fujo ni wewe. Yaani ndani ya siku mbili hizi sikuelewi kabisa. Hakutokuwa na amani kama hautonipa talaka yangu au kuniruhusu mimi kwenda Dubai. Mke wangu, nimekaa na wewe, nimezungumza kwa hekima na busara, nimejaribu kujishusha. Yaani mimi sielewi mpaka sasa ni kina nani wanakushawishi. Shida iko wapi mke wangu? Unakula, unavaa, unapendeza, kila kitu unachokitaka katika nyumba mimi nakupa.
Kitu gani ambacho kinakushaua shaua? Nani anakutia mwashawasha mke wangu? Hebu baki kwenye ndoa yako bwana. Acha kelele, acha kubwabwanya bwana wewe. Nimeshakwambia kwenye hii nyumba hakutokuwa na amani kama hutonipa talaka yangu au mimi kwenda Dubai. Subhanallah. Mke wangu. Yaani unadiriki kutamka neno talaka? Astaghfirullah. Unaogopa nini? Wewe si ndio ulosema kama nataka kwenda Dubai unanipa talaka? Nipe talaka. Unachogopa nini? Nipe talaka yangu. Mke wangu, unaelekea katika kufuru kubwa sana mke wangu. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika ndoa yoyote linapotamkwa neno talaka, ardhi na mbingu zinatetemeka mke wangu. Wewe una nini wewe? Ardhi na mbingu zinatetemeka. Mbona hapa tumekaa hazitetemeki? Mbona ardhi na mbingu hazitetemeki? Nimesema nataka talaka yangu. Mke wangu, mimi ni mume wako. Tena mume wako halali kabisa wa ndoa. Hiyo safari unayoililia, hiyo safari unayong'ang'ania hiyo, mimi siko radhi nayo. Na laiti kama utainua mguu wako hapa kwenda huko, hujui Mungu amekupangia nini. Utaenda kupata madhila makubwa mke wangu. Na ndio maana nakusihi baki kwenye ndoa yako. Kwa hiyo kama utaona safari ni ya umuhimu sana kuliko mume, basi familia, nenda. Ila si kwa ruhusa yangu. Na hiyo talaka unayoiomba, talaka iko mamlaka yangu mimi. Mimi ndio naamua kutoa talaka ama nisitoe. Na mwisho nikukumbushe, mimi ni mumeo halali kabisa wa ndoa. Tambua maneno yangu ninayozungumza haya hayadondoki chini mke wangu. Una nini bwana wewe, maneno yako yangu chini? Wewe swahaba, wewe mtume, wewe malaika. Sasa kwa taarifa yako, Dubai nitaenda. Fanya unachotaka, fanya unachoweza. Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu nipo kitanzini, walosema raha siwaamini, wameniponza nalia kizani. Mara nyingi huwa ninapopata tatizo, ninapotaka ushauri, sina pa kukimbilia zaidi ya kwako. Na naamini nikija kwako mara nyingi sana huwa napata ushauri uliokuwa sahihi. Sababu unaniambia vitu vya hekima, msaada. Kwa hiyo hata kwa hili ambalo limenikuta, nikaona si vyema nibaki nalo peke yangu. Fuata ushauri kutoka kwako, sababu sikufichi linaniumiza kichwa sana. Hususan leo, kwa kweli nimeshindwa hata kufanya kazi. Nimeenda kazini, nimekaa na mawazo, kila ninapojitahidi kufanya kazi, wapi? Kila ninapojitahidi kufanya kazi, wapi? Na yote hii inapelekea ni ndoa yangu. Ndoa yangu ina mtihani sana ndugu yangu. Ghafla tu mke wangu ameniita pale na mazungumzo na wewe, sawa mke wangu. Nikajua ni mazungumzo ya kawaida tu kama tunavyozungumza siku zote. Akaanza wewe sijui na rafiki yangu, sijui mama anaishi Dubai na maisha mazuri na nini hivi na hivi. Pointi ya msingi mwisho wa siku anahitaji yeye Dubai. Sasa mimi napambana kwa ajili yake. Napambana kwa ajili ya familia yangu. Kwa nini yeye aniache hapa aende akatafute maisha? Nilimuolee yeye kwa sababu gani? Nimejitahidi kumsihi sana, lakini naona wapi. Basi nikaona hili jambo anatakuwa hayuko serious nalo, lakini nimeamka asubuhi leo. Ile jambo limekuwa very serious. Yaani amekitia mkazo kabisa na anaidai talaka yake.
Au labda kuna sehemu umekosea. Hii kwenda Dubai ni kwa sababu tu. Unajua ndugu yangu, yote hiyo ni ushawishi tu. Mimi kuna mtu anamchanganya. Namwambia unadanganyana kwamba wewe ukienda huko Dubai maisha ni mazuri. Kila anaenda huko anafanikiwa, anarudi anajenga, ananunua gari. Sio wanawake wanaweza kuwa wamekosea siku zilizopita huko. Sababu ya kutafuta leo. Kwa kweli mimi sijawahi kumkwaza mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Wewe mwenyewe unajua. Napambana kwa ajili yake. Usijali kwa sababu mimi na shemeji sio na bomoja. Zinaenda tunawezana. Kwa usijali. Tajitahidi kwenda kuongea naye tuweke sawa hili jambo. Umeona? Naomba takaa sawa. Kama kuna ushawishi wowote basi na imani na tutalimaliza, lakini kama kuna sehemu pia ambayo umekosea pia nimeenda kuambia. Kwa hiyo usijali. Mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Na nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako. Naamini ukiongea na wewe atakusikiliza na ataelewa. Usijali ndugu yangu. Tutatoka hapa tena wote. Asante sana. Basi tutatoka hapa tena wote. Tunakuzungumza. Asante sana. Afadhali umekuja bwana wewe. Maana nilikuwa nimefungasha virago vyangu hapa na kusubiria wewe. Bora pia ulivyokuja mapema. Sasa basi, hivi ninavyokuambia, naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu niondoke. Nina imani hapo ulipokaa pesa ya kununua daftari tu huna. Pesa ya kununua kalamu huna. Na ndio maana nikajiongeza nende dukani nikanunue kalamu na daftari ili unipe talaka yangu nende zangu Dubai nikatafute maisha. Mimi Mwanaidi cha upepo nije nitanue mtaani. Sasa basi, hivi ninavyokuambia, naomba talaka yangu. Shemeji, kwa nini? Kwani usikie ukienda ukatulia unawaza Dubai na nini? Kaa, jenga familia, ishi vizuri na mumeo, maisha yapo tu. Au unaona wameenda Dubai, wamerudi, wamefanikiwa sawa. Wewe huwezi jua bahati yako iko wapi. Sawa shemeji yangu. Kaa hapa, umeona jamaa anavyokupenda. Yaani leo hajashinda comfortable kazini. Sio leo vizuri. Kanifuata ndugu yake kuja kunielezea yote haya. Kaona sio tatizo mimi shemeji na mume. Naweza kwenda kuongea naye. Mambo yakajishia. Shemeji, nakuomba. Koma. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Ukisikia mashemeji wanafiki ndio nyie. Sikiza nikwambie, haya mambo hayakuhusu. Umetoka mguu mosi, mguu pili, mpaka hapa. Uje unisuluhishe mimi. Mimi Mwanaidi cha upepo, mimi. Sikiza nikwambie, umejikagua kwanza. Wewe ni balozi, wewe ni mwenyekiti. Koma. Sijui unanielewa? Koma, angalia maisha yako na mimi niangalie maisha yangu. Hapa ninachodai ni talaka yangu. Wewe inakuhusu nini? Kumbe ndio wenyewe mnakuja majumbani mwangu mnafuata ombea. Sasa nakwambia hivi, haya hayakuhusu. Haya ni ya mimi na huyu mwenzio, chokora mwenzako. Upo? Kaka tangu siku ana kaza kunifuja mimi Mwanaidi cha upepo ulinikuta hivi. Mimi ulinioa nimeng'ara, una kaza kunifuja. Acha nende zangu Dubai. Unanikodolea macho nini? Unanikodolea macho nini? Acha nende zangu Dubai. Amore ndugu yangu. Na matatizo ndo kama haya wanavyoona. Nafikiri nimeongea na wewe kwa upana sana. Nimeongea na wewe mambo mengi sana kuhusiana na mke wangu. Nimejaribu kumsihi mke wangu. Nimetumia kila aina ya hekima. Nimetumia kila aina ya busara. Lakini mke wangu amekataa. Na kikubwa anachokitaka ni talaka yake. Na maana ndoa imemshinda. Ameona anapoenda ni sehemu sahihi kabisa kuliko kukaa mimi. Nimejaribu kumwambia hadi misingi ya dini inavyoeleza. Madhara ya kuidai talaka nimemwambia. Jinsi gani Mwenyezi Mungu anachukia inapotajwa neno talaka, yote nimemwambia. Lakini hakunielewa. Mimi ni mwanamume na mimi nina misimamo yangu. Na mimi nina moyo. Ifike wakati tuachane kwa wema.
kama tulivyokuwa tunaamrishwa kwamba waneni kwa wema na mwachane kwa wema. Mimi naomba uwe shahidi katika hili ndugu yangu. Wamezungumza mengi sana. Mke wangu, koma. Nipe talaka, mimi sio mkeo tena. Andika talaka. Tena koma, nipe talaka yangu. sawa. Naanza kukaa na mwanaume kama fukara. Mama kabisa karatasi. Bi Mwanaidi, Niambie. nimekuelewa. Unachokihitaji naomba nikupatie mbele ya rafiki yangu. Nipe changu nende zangu Dubai mie. Nikale vitu vya Dubai. Na kazi ya kukaa hapa kunifuja. Nipe talaka yangu. Warure! Tena hapa nyumbani kwako utapaona kama kituo cha kufugia mambwa. Sitokuja ngao. Mwanaidi, naomba nikutaliki talaka moja kutoka leo mbele ya shahidi. Wewe si mke wangu. Weweya! Na huku majirani leo nimepewa yangu. Mwanaidi mie cha upepo nimebeba Dubai mabegani mwangu. Watanikoma na ninavyokuambia. Mimi nikitoka zangu Dubai, kinikuta na maisha yangu, unione kama kituo cha polisi maaluni wewe. Mijibabu ya Kiarabu jananikoma. Nipe changu mie. Mtoto mie uliko nifuja Mwanaidi cha upepo. Kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu nipo kitanzini. Walosema raha si waamini, wameniponza nalia kizani. Udugu wangu mie. Udugu wa Mwanaidi cha upepo. Nani kama udugu? Kumbe uko na Dubai. Yupo dada. Dada. Yule mwanamume nimemkomalia, namwambia nataka changu. Mbona amenipa? Udugu. Hivi ninavyokuambia. Nina changu kwenye begi. Chako kipi tena? Ujui. Talaka nginja nginja. Talaka nginja nginja. Mabegi yake kichwani. Talaka nginja nginja. Mifuko yake mkononi. Talaka nginja nginja. Na nini? Niko hapa mpaka safari ya Dubai itapofika. Udugu wangu, sijui unanielewa. Mimi sianzishi vita. Eti ukitaka kuachana na mimi, nenda Dubai. Namwambia baba nitilie. Atakani baba ishemie Mwanaidi cha upepo. Kipindi haja kwetu kunua alikuwa hajui. Kama mimi mtambo wa gesi. Alikuwa hajui. Baba ndio anaitaka, lakini kumilikiwa sitaki. Kama nyonyo miguu yako hapa, hiyo ndio talaka yako. Namwambia potelea bondeni, nipe changu nisepe. Mimi nitaka kaona na mababu ya Kiarabu leo nje nikapela. Njaa tupu. Taki ujinga. Arabuni tuende. Twaenda dada. Sasa nikwambie, huko kwa mababu ndio kwenyewe. Waifu. Mimi Mwanaidi cha upepo ninavyopenda umachitogo. Nataka ngeresha na gari. Mwanaidi cha upepo. Ninavyopenda sifa nini. Fanya kama anaona akiendesha ile gari. Sasa hivi ninavyokuambia, anipata talaka, nilikuwa nimemwekea tunda. Baba nifanyie mahaba. Kantibua. Ili tunda libaki kwenye friji nifanyie mahaba. Acha nilibebe. Kwa kumbavu mimi hapa. Udugu. Hilo hapo. Nimelibeba kwenye friji. Kaja zangu dada. Potelea bondeni. Naoe. Naende anapokwenda Salwala. Simtaki. Hivi ninavyokuambia dada, nenda minyana na mababu. Nije niwe na chao na mimi miliki mjengo kama mtoto 2000 wewe. Wewe mtoto mdogo unishinde mimi wewe. Alafu mimi nina jina langu hapa kijijini. Mwanaidi cha upepo. Wewe nani? Cha upepo wewe si miliki ndinga. Cha upepo sina nyumba. Sasa upepo ukoje? Mimi ni Mwanaidi cha upepo.
safari ya Dubai ninayo na natamba nayo. We, asiniletee upumbavu. Ndugu zangu, begi. Yaani leo umejifurahisha. Namtoa kwa mgongo wa ndembo. Mwari huo. Yaani umejifurahisha. Mambo ndio hayo sasa. Tena. Yaani mule. Haya, ndugu zangu. Shoga yangu karibu nyumbani. Yaani hapa umefika mama. Safari tunayo. Na tutatamba nayo. Wapi Dubai? Mbona tunaenda Dubai? Haya. Bwana Amore. Naam. Nimekuita hapa ndugu yangu. Na jambo muhimu sana napaswa kuzungumza nawe. Ndio. Najua umenisaidia vitu vingi sana katika maisha yangu. Ushauri, kusaidiana kwenye shida na raha. Na mpaka tumefikia katika hatua hii, mimi si hesabu kama mimi na wewe ni marafiki. Ni hesabu mimi na wewe ni ndugu kabisa wa damu. Hapa kipindi cha nyuma kuna mtihani ulikuta. Na nikakushirikisha ndugu yangu. Tulijitahidi kusaidiana mimi pamoja na wewe. Lakini ilishindikana. Na kiukweli mimi siwezi kuishi bila mke. Maana mimi ni kijana bado. Damu yangu bado inachemka. Nikiendelea kukaa hivi hivi kibachela nitamkosea Mwenyezi Mungu. Sana. Kwa hiyo nikaona nikuita ndugu yangu. Kuna jambo mimi nilikaa nikalifikiria, nikaliwaza. Nikasema endapo nikimshirikisha ndugu yangu, anaweza akaliafiki, akatia baraka zake na jambo likaweza kufanikiwa. Kuna ndugu yako yule Bishufa. Kiukweli mimi naifahamu familia. Sina haja sana ya kuchunguza kuwa inafaa ama hafai. Kwa jinsi ya malezi tu mliolelewa. Kwa jinsi ya hekima zake, kwa jinsi ya ibada zake anazozifanya, naamini kabisa ndugu yangu. Ukitia baraka zako mimi kumuoa yule Bishufa, itakuwa umenisaidia sana katika maisha yangu. Mashaallah. Sikutarajia kama nitapokea habari njema kama hizi. Siku zote natamani sana mdogo wangu apate mwanaume mwenye misingi ya dini. Mashaallah. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa sikutegemea kama utakuwa ni wewe, lakini nashukuru Mungu. Na hili bila hata kufikisha kwa wazazi. Kwangu mimi pia nishalipitisha. Kwa hiyo tajitahidi kukupambania ili hili lipite. Na kama Mungu atajalia, basi hata huu mwaka usiishe. Unafaje? Utaenda kwenye mwaka tena. Mwaka mbali sana. Wallahi ukienda kuzungumza naye, wazazi wakiridhia, yeye mwenyewe binti ameridhia, kwa sababu mimi sitaki ndoa iwe ni ndoa ya gharama, sijui masherehe namna gani. Hizo furugu kwa sasa mimi sizitaki. Mdogo wangu. Naam kaka. Mimi nimekuita hapa na jambo moja. Kuna riziki kidogo imetokea. Yule bwana Haruni si unamfahamu vizuri? Ndio kaka, mimi bwana Haruni namfahamu. Yule bwana kanifuata. Kataka kuoa. Sio, unanielewa? Kataka kuoa. Na mimi kama kaka yako nimeona sio vibaya, kwa sababu yule bwana ni mstaarabu, kingine na misingi ya dini. Kwa ningependa kama angekuoa. Kaka, mimi ninavyojua bwana Haruni ameoa. Ni mume wa mtu na ana mke wake. Sasa mimi unavyoniambia kuolewa na bwana Haruni, sijakuelewa. Dada, kuwa na mke sio shida, kwa sababu dini yenyewe imesema tuanze na mmoja. Ukiwa na uwezo unaongeza wa pili. Lakini yule bwana Haruni mke pia ameona keshaachana naye.
Kwa ningependa kama angekuoa. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Kama wewe umechagulia kwamba Bwana Haruni mimi atanifaa na atakuwa mume bora kwangu na mwenye misingi ya dini, basi sawa, hamna shida kaka. Mimi nimekubali katika hilo. Ni vizuri kama umelizia kwa moyo mmoja dadangu. Kwa sababu mimi yule bwana namjua. Kwa hiyo siwezi kukupeleka sehemu mbaya. Yule bwana ni mstaarabu. Pili, nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana. Sio na dadangu Kwa hiyo kukupendekeza au kupendekeza kuolewa pale sio kwamba labda ni kwa bahati mbaya, hapana. Bali nakupeleka sehemu ambayo ni salama zaidi. Kwa tabia ulizonazo wewe na yule bwana, mimi na imani kabisa mtaendana. Sio na dadangu vizuri. Haya kaka, kwa vile wewe umeamua na umeona ni mtu sahihi kwangu, hamna shida, na mimi nimeridhia katika hilo, wala hamna tabu kaka. Basi nashukuru kama umeridhia kwa moyo mmoja. Ilikuwa ni wewe. Sawa kaka, mimi ngoja nikamalizie kuosha vyombo. Tukatafuta vijimboga tuje tupike tule. Maana siwajua safari mama, unatakiwa ukienda sehemu uwe kidogo una afya. Umetia kijinuru mama, au uongo shoga? Ni kweli dada, Mwarabu akikuona unajibogi. Hey! Ndio nao Mwarabu. Nakwambia, mbona wewe? Husna. Nani? Ina maana hizi tunachongea wewe ukielewi. Hauko mani ukutaki. Niache. Tukuache vipi sasa? Una nini tena? Tuache vipi sasa? Ngoja kwanza tukae. Haya, niambiwa Dubai mwenzetu. Maana tangu tulipokuja hapa tutakuongelesha ujibu wala nini Yaani sijui niwaambie. Unajua sielewi. Kipi ambacho ukielewi sasa? Wewe tuambie vipi tunavyojisikia hata ukitutukana tuko rasi. Dubai iende au wango? La. Hapa ninavyoambia muda sio mrefu. Na hiyo simu sio nzuri. Sio nzuri? Yaani kivipi vipi yani? Hapa ninavyoambia nimepiga simu. Ninavyoambia aje mtikafa. Nini wewe? Hivi unamwelewa akili zake huyu? Apenda masiara ovyo ovyo huyu. Ndio, ndivyo alivyo. Sasa safari ya Dubai alafu hiyo mambo ya nuksi ili iweje? Nisikilizeni. Wala siwatani na wala siongopi hapa ninapoambia. Huu ni ukweli mtupu. Nishakuwatania na nikiwatania sinacheka mimi. Hapa mmenikuta nimeshika tama. Ni kweli. Kabisa. Yaani ukisikia hano limetiwa maji, ili limeingia maji mama limetapaka mpaka kule. Mimi mwanaji cha upepo nishaumbuka hapa mjini. Sifa kweli hazifiki. Ng'ombe wa maskini nimegundua hazai. Udugu nimeumbuka. Hizi fedha hii Ni kubwa udugu, nimeumbuka. Mtaa mzima. Naondoka kwangu, nyumba yangu naitukana, mimi namgombeza mume wangu kwa sababu ya safari ya Dubai. Kwa hiyo watu acha. Ndio naacha kwa sababu kama mnavyojua mimi mkataba wangu haujaisha. Nimekuja tu kula sikukuu. na hela zetu. Sasa kuniambia shoga yangu. Mimi ndio wao nipaya. Mnompa ndio huyo kafa. Mimi nitafanyaje? Yaani ndugu wangu navyokuwa mimi. Yaani hapa nimeishiwa pawa. Sina hata nguvu. Ninavyokuambia aibu unaona mimi hapo mtaani. Sasa ushoga si kufaana, sio kufanana. Ushoga ni kufaana. Sijui unanielewa? Wa Dubai. Hivi ninavyokuambia, uenda zake. Mimi naomba nikae hapa ndani ya miezi kadhaa. Mipango yangu ikikaa sawa, mimi nitaondoka udugu wangu. Hebu niambie mimi nitenda wapi kwa sasa? Ukae wapi? Wapi mama? Yaani uji kila mmoja kaukoroga, hata na kunywa kivyake. Upo? Talaka sulidai kule. Najua huwezi rudi.
Mama, fungasha virago vyako tongoni. Kalie na kwenu. Ama kweli mchuma jango ulala kwao. Leo hii unanikataa udugu wangu? Unanizalilisha? Niliondoka kwa mume wangu, sio nyinyi mlionambia kadai talaka. Sio nyinyi mliokuwa mnaniambia kwamba nenda kadai talaka, uende Omani. Kumbe ndo yenu haya, nimewaona. Kweli nimegundua. Shoga hafai kwenye maisha. Yaani sasa nakwambia, siku zote akili za kuongezewa changanya na za kwako. Naam, la azizi nyonga mkalia hii. Mahabuba wangu, mke wangu kipenzi, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako, sawa? Jisikie uko nyumbani, usiwe na hofu, usiwe na mgagaziko wa aina yoyote. Na kilichonifurahisha zaidi, zile nguo ulizozipanga pale. Yaani kama unajua ndo zilivyokuwa zinakaa. Ulijuaje kama ndo zinavyokaa? Nimeona zikikaa pale zitapendeza. Mashallah. Mke wangu, mimi nafahamu kuwa mume wako amekwambia mengi sana kuhusiana na ndoa. Lakini hata wazazi wako wamekuhusia mengi sana kuhusiana na kwenda kuishi katika ndoa yako. Lakini mke wangu, kwa sasa hivi upo kwenye ndoa yako hapa. Mwelekezaji, mkosoaji kwa sasa ni mimi. Dhima yote sasa hivi, laiti kama unaondolewa leo, Mungu anakuchukua leo au mimi ananichukua leo, wa kwenda kuulizwa sasa hivi ni mimi mume wako. Kwa hiyo nina sababu na mimi kukuweka chini kama hivi, kukuambia jinsi maisha tunatakiwa tuishi. Mke wangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji hekima, ndoa inahitaji busara, ndoa inahitaji ustamilivu, lakini kubwa zaidi ambalo nakusihi mke wangu ni swala 5. Swala mke wangu ndio nguzo ya maisha. Swala mke wangu ndio nguzo ya ndoa. Uondoa hasadi, uondoa chuki, uondoa vurugu. Unapoona ndoa hazina malumbano, ni swala. Watu wanaswali, wanamcha Mwenyezi Mungu mke wangu. Kwa hiyo hili usiliache. Tunaelewana? Nakuelewa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana sisi wanaume kuombea dua wake zetu, na wake nao kuombea dua waume zao. Naomba nichukue nafasi hii mke wangu. Leo ndio siku yetu ya kwanza, siku yenye baraka, siku ambayo tuna furaha kubwa katika mioyo yetu. Naomba nikuombea dua mke wangu. Tuiombee dua ndoa yetu iwe na amani, iondokane na husda, hasadi za walimwengu, majini pamoja na watu, zote ziondoke katika ndoa yetu. Amina, insha Allah mume wangu. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم رزقا حلالا طيبا، اللهم رزقا حلالا طيبا، اللهم رزقا حلالا طيبا ولا تجعلنا رزقا حرام. اللهم تف عنا البلاء، اللهم تف عنا البلاء، اللهم تف عنا البلاء والبلوى والفتن والمحن والمرض والحسد والشدائد وأنا نشكر إلا إليك. اللهم رزقا حلالا طيبا، اللهم رزقا حلالا طيبا، اللهم رزقا حلالا طيبا ولا تجعلنا رزقا حرام. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلوا وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Nahisi amani
kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimebaki mbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. حبيبتي قلبي حيوني أحبك ليس كفاني. حبيبتي قلبي حيوني أحبك ليس كفاني. حبيبتي قلبي حيوني. Haruni nimekuta. Mume wangu hayupo, katoka. Mume wako? Mume wangu ndio. Ina maana Haruna amekuoa au hapana? Dadangu, tumefunga ndoa kabisa. Mimi ni mkewe, mimi ni mke wake, mke wa Haruna halali. Kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu nipo kitanzini, walosema raha siwaamini, wameniponza nalia kizani.